Je, uko tayari kwa elimu burudani? Huyu ni Akili. Akili ana siri. Akili akilala, anaenda kwenye ulimwengu wa maajabu mazuri, ambapo yeye na rafiki zake wanacheka, wanacheza na kujifunza pamoja. Na wewe unaweza kwenda. Akili and Me inakuja kila Jumamosi na Jumapili saa 3 asubuhi TBC1 kabla ya Ubongo Kids.